السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع اندوكين وابا فارس راشد الحجري PhD AM دكتورات كاتكا Alternative Medicine توكا انديا ابا توكو امريكا. اي ني بروجرام يا ماجيا موتو كاتيكا كونيو ماجيا موتو كاتيكا شهر رمضان المبارك in the holy month of Ramadan. Na program ya kwanza ni wakati una hauli chakula suhuri asubuhi, wakati unaamka au ni kabla alfajiri umesimama. Hiyo ni muhimu sana sana sana. Umesimama unakunywa glasi moja kubwa, hapo tunatumia, tunaongelea kwenye glasi kubwa ya maji ya moto ya half liter au nusu liter kama hii kubwa. Basi umesimama, kabla hujaosha mdomo, kabla chiki chochote kwenye mdomo, basi unakunywa glasi moja. Glasi ya pili baina dakika 15 robo saa na nusu saa kabla ya kunywa chakula, kunywa robo au kunywa fresh fruit. Na ikiwa ni fresh fruit juice, asir ya fawakeh tazaj, inakuwa ni mzuri zaidi fresh, lakini isiwe ya baridi, hiyo kidogo kifukutu kifukutu, ajili sio sahi kabisa. Ya pili, option ya pili, khiari ya pili, ikiwa una kula chakula cha asubuhi, suhuri asubuhi ile alfajiri kabla adhan alfajr, basi una mara nyingine tena una kunywa ni glasi moja umeamka au ni kabla suhur, umesimama kabla kuosha mdomo, kabla kichochote, kwa kabla suhur yako, kabla suhur yako kwa muda wa dakika 15 mpaka nusu saa. Baada yake unakula suhur yako, lakini tunakuomba usile suhur kwa wingi, ula kidogo, inakuwa ndio ni kwa upande wa afya, ni sahi kabisa. Na baada yake kwa suhur kwa muda wa robo saa au nusu saa, baina robo saa na nusu saa, unakunywa nyingine glasi moja. Basi kwa hivyo hapo unakuwa umetumia glasi mbili za maji ya moto, inakuwa imefika ni liter moja ya maji ya moto. Wakati wa magharibi, ile wakati tu inakuja, kuna khiari mbili. Khiari ya kwanza ikiwa unakula asha, chakula cha usiku mapema. Ya khiari ya pili ikiwa unakula chakula cha usiku umechelewa. Basi hapo tuanze kwenye khiari ya kwanza. Kwa hivyo vipi tuna recommend, tunawasi uweze kutumia zile glasi hizi zinazobakia kubwa za maji ya moto. Basi katika khiari ya kwanza, wakati unakula chakula cha usiku mapema, basi wakati wa adhan umeshakula tu kidogo, kama vile tamar ngapi, haba ngapi za tamar, au unakula fawakeh kidogo kidogo, lakini isiwe ya baridi, iwe ya kifukuto, iwe ya kifukuto. Kwa hivyo una kunywa glasi moja ya maji ya moto. Ya pili unakunywa glasi nyingine ya maji ya moto dakika 15 mpaka nusu saa kabla ya Aisha, kabla ya chakula cha usiku. Na ya tatu baada ya Aisha kwa muda wa saa moja, baada ya saa moja kwa kula Aisha. Kwa hiyo inakuwa ni umefikisha ni glasi tatu hapo. Na glasi ya ine unakunywa khilal fatra lailia, katika usiku unakunywa glasi ya ine. Hapo inakuwa ni program yake ya watu wanayekula chakula cha usiku mapema. Na wanayekula chakula cha usiku wamechelewa, barnamaji ya usiku inakuwa ni kasi ya kwanza unaitumia wamesha adhini kabla, baada ya kula kidogo tumor, na baada au kula fawakeh kidogo, fruits kidogo, lakini tena mara nyingine isiwe za baridi, iwe ni kidogo ya kifukutu, inakuwa ni ndio sahihi kabisa. Ya pili baada ya nusu saa, baada ya nusu saa kwa kunywa ile glasi ya kwanza ya maji ya moto, au unaweza kwenda ndani baada ya salati al-maghrib. Ya glasi ya tatu ni dakika 15, baina ya dakika 15 na nusu saa, yani robo saa mpaka nusu saa kabla ya kula chakula cha usiku. Hiyo ni muhimu sana sana sana. Na glasi ya ine unakunywa khilal fatrat al-lailia baada al-isha kwa muda mmoja, muda wa takriban saa moja, au kabla ya kulala kwa muda wa saa moja. Hiyo nayo ni muhimu sana. Na kwa hivyo usiku umekamilisha glasi zako ine za nusu liter,
na inakuwa imefika zote zinakuwa ni glitter mbili, na ile glitter moja asubuhi zile glasi mbili zinakuwa ni liter tatu. Basi unakuwa umezikamilisha zile zote glasi sita kubwa za maji ya moto, na daraja harara yake ni 50 daraja mawia, 50 degrees Celsius, kama kila mara tunavyoongelea. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'a salama.